Welcome to my YouTube channel and kindly subscribe. Kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga, Rais William Ruto, Charles the Three na mkewe Camilla ni watu ambao wameza kupatana nchini kwa mazungumzo kwa royal visit ambaye the Charles III aliweza kuifanya humu nchini hapo jana. Charles the Three ambaye ameweza kupatana na the President of Republic of Kenya na William Samoei ambaye ni William Ruto na Raila Amolo Odinga wameweza kukutana katika State House kuongelea mambo ambayo yaweza kuaffect wa Kenya wakati wa ukoloni. King Charles III ameweza kukuja humu nchini Kenya kuleta pole zake kwa maana Kenya ni inchi ambayo iliweza kuwa colonized by the Great Britain, the England. Na wa Kenya waliweza kupitia mambo ambayo ni magumu sana, mateso kwa sababu ya mkoloni huyu Mwingereza. So King Charles III mkuu wa nchini Kenya imeweza kuwakutanisha ambaye aliyekuwa kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga pamoja